Nimefanya nywele yangu imekuwa kwa haraka mpaka nikawa nashangaa like what, nilikuwa wapi muda wote kufanya kuosha nywele zangu kwa sabuni ya unga? Can you imagine that? Lakini nywele bado inakakamaa, inakuwa kavu, inakuwa ngumu. Hi my darlings, karibu tena kwenye channel yetu ya Urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana. Leo naenda tunaenda kuongelea swala zima la ukuaji wa nywele. So mbali na hapo, mnisamee, ngozi yangu niko kwenye treatment kama ambavyo nimeongea kwenye video kadhaa hapa nyuma. Nawaambia nipo kwenye treatment ya ngozi, kwenye treatment mnaweza mkaona ngozi yangu hii. Kwenye next video, not kwenye next, labda hii inaweza ikaja kabla, au hiyo ya ngozi inaweza ikaja baada ya hii au kabla ya hii. So nitaongelea kuhusiana na swala zima la ngozi. So kwa leo tunaongelea nywele, nini makuzi ya nywele, utunzaji wa nywele, ni kitu ambacho vitu ambavyo mimi nimefanya vimenisaidia kukuza nywele, na wewe ujaribu hizo tip ambazo zinaweza kukusaidia kukuza nywele yako kwa haraka bila gharama. Fanya kitu kama hiki. So kitu cha kwanza kabisa, it's like nywele zangu always, kama sijasuka, kama sina labda rasta kichwani, au sijaweka wig, sijaweka rasta yoyote, ninachofanya muda wote nywele yangu inakuwa katika mabutu. Unaona mabutu makubwa ninayosuka. So suka mabutu kulingana na size ya nywele zako. Kama nywele zako bado fupi, unaweza kusuka mabutu mengi kidogo, lakini jitahidi kila unapofumua mabutu unasuka size kubwa zaidi ya ile ambayo umefumua. Kwa mfano kama mara ya kwanza ulisuka mabutu 10, next time jitahidi usuke mabutu 8. And then ukija kusuka next time ukiyafumua yale, jitahidi usuke mabutu kama mabutu 6. Kwa hiyo jitahidi hivyo utaona progress ya nywele yako ikikua, kwa sababu jinsi yani kwa sababu ukija kufumua nywele inakuwa imeongezeka, imevutika chini, pameota zaidi. So mabutu yangu nasuka kuanzia, yani nakaza. Yani unaposuka butu unakaza. Nita insert video hapo, utaona jinsi ambavyo mimi ninavyosuka mabutu yangu na kaza. And then kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ukiwa unasuka hayo mabutu, usisuke mabutu nywele ikiwa kavu. Kwa mfano saa hizi, simuona mimi nimetoka kufumua ya mabutu na yafumua ya mabutu. Kwa hiyo ninachoenda kufanya, sitoyasuka mabutu yanayokuja, sitosuka mabutu nywele ikiwa kavu hivi. Na hakikisha napaka maji, na spray maji, na pia unapaka leave-in conditioner. Hiyo ni kitu muhimu sana sana. Nywele ikiwa kavu haikui, na pia mbali na hapo inapekecheka. Unakuta nywele ukija kuchana zinapekecheka, zinakuwa naturally nywele zetu za kipilipili zinapukutika sana. But then nywele ikiwa kavu inapukutika zaidi, kwa sababu haina unyevu. Nywele inahitaji unyevu. Back in the days na mimi mwenyewe nilikuwa najua okay, ili nywele yangu ikue, hata hivyo nikitia maji tunaogopa sana. Nilikuwa naogopa kuweka maji nywele yangu. First of all naona inajirudi, and then after that yani naona ndio inakuwa fupi. Kwa hiyo mtu unakuwa makini sana unapoweka maji kwenye nywele zako. But trust me, nywele yako inahitaji unyevu. Nilianza kuacha kuogopa maji na kuyatumia maji kama kinga ya nywele yangu, kama yani chakula cha nywele yangu. Nywele yangu nikaanza kuipenda. Sasa hata nilikuwa nasuka, nafanyaje, ile kujifunga na kupukutika kukawa kumepungua. Katika watu ambao walitakiwa nywele zao zikatike, I think mimi ni mmoja wapo, na I think ni wa kwanza cause mimi ni mtu ambaye nabadilisha nywele kila wiki kulingana na nature ya kazi yangu. But then nywele zangu hazikatiki, instead zinakuwa. Na hazikui kwa sababu nabadilisha mitindo, no, zinakuwa kwa sababu ya hizi tips ambazo nakupa. Kwa sababu before na mimi nilikuwa nasuka. Tena kuna watu walikuwa wananikomentia hapo chini wananiambia, "Hey Vivi, mbona nywele zako hazikui kila siku ziko vile vile?" I was like, okay, nikawa sina majibu. Then hivyo rudia hizo tips, and I'm like, wow, okay, hii inasaidia and all that, umeona? Kwa hiyo so kitu kingine ni kwamba hakikisha nywele yako unaichana, lakini kuichana kwake usichane ambacho na mimi nilikuwa nakosea zamani. Kwa tunatumia chanuo, hapa sina chanuo. Of course nimeacha kutumia chanuo, sio kwa sababu halifanyi kazi, ni kwa sababu tu nimegundua njia au mbinu mpya za vifaa vipya au vitana vipya ambavyo vinaona vinafanya kazi kwangu. Umeona hivi unavochana nywele? Mimi zamani nilikuwa nachukua kama mfano hii ndio chanuo. Tuseme hii ndio chanuo. Nimefumua nywele, napitisha chanuo, yani nywele kavu. Yani utasikia kwa mfano nilikuwa nikikaa hivi niko na chana nywele kwenye corridor au chumbani, mtu wa sebeni anasikia zinavolia ziko kavu, zinalia cha. Ile ni kwa sababu nywele zinakuwa kavu, hazina mafuta, hazina unyevu, hazina leave-in conditioner.
So unachana nywele ambayo iliyo kavu. Kitoka hapo sakafu nzima imejaa nywele na kichwa, ngozi inauma na nilikuwa nateseka. Nikawa nazichukia nywele zangu, yani nikasema Mungu wangu. Na nywele zilikuwa hazikui, zinadumaa pale na zinapewa matunzo. Mtu unanunua mafuta ya kila aina but then hazikui, hazina mng'ao, hazina nuru. Nywele haitakiwi kuchana kuanzia chini kwenda juu. Nywele inatakiwa kuanza kuchana huku kwenye ncha. Mfano hapa, na huchani kama fungu lote la nywele lilivyo. Unakata kidogo. Umeona kama hapa mimi na mabutu kadhaa. Haya huku ya mbele sijayafumua. Nimefunua butu moja na nyuma na still sichani butu zima. Nimelitoa hili, umeona? Nikilitoa hili, maji yangu yako wapi? Spray. Sana sana huku ndo kuna kauka sana, kuna jifunga na spray. Kabla ya kuchana unafanya run through. Pitisha mikono yako hivyo. Hapo unachanganya maji yanaingiliana vizuri kwenye nywele yako vizuri. Unavuta hivi. Ukifanya hivi huku kunaachia zile vifundo vinaachia. And then unachotakiwa kufanya kingine kama hivi. So then unatumia leave-in conditioner. Umeona hii leave-in conditioner, unapaka, unaipitisha. Ukishapaka leave-in conditioner unachana nywele yako kama hivyo. Ukishachana, baada ya kuchana sasa, ukichana unaanzia huko. Unaanzia kwenye ncha. Huko ndo kunako jifunga. Ukianzia huko utaona kitana kinakwama. Hapa mimi kwangu sababu ishaanza kulainika. Ukitona kitakwama. Kwa mfano nikichukua huko, nikachana kuanzia huko. Unaona? Kwa hiyo hapa first of all utakata nywele, second of all utaumia kuliko maelezo, na tatu nywele yako haitochanika. Afu unaenda sasa unasogea. Unaona? Unasogea na kumbuka tumeweka kwanza maji na leave-in conditioner. Kama una leave-in conditioner kwa huo wakati tumia tu maji, lakini fanya hizi process na baada hapo usisubiri mpaka nywele ikauke ndio ufunge butu. Baada hapo sasa unaenda unafunga butu. Na butu lako unapofunga anzia huku chini kabisa, umeona? Unaanzia huku linakaza hapa chini. Umeona? Unalikaza butu lako. Alafu unasuka unaendelea. Mimi leo sisuki butu kwa sababu naenda kutengeneza style yangu ya nywele. So nimeshakuelekeza hapo kwenye sehemu ya uchanaji. Baada ya kuosha nywele, hata ukiwa umeosha nywele, usizichane zikiwa kavu. Usisubiri mpaka zikauke. Zipake leave-in conditioner na usichane zikiwa fungu kama fungu, yani nywele zote unaanza kupisha chanua. No. Chota kidogo kidogo, anza kuchana huku, unalainisha, unaenda huku hapo unakuwa umeshapaka leave-in conditioner, unachana hapa chini kwenye shina panakuwa pa mwisho kuchana. So naenda kufanya nywele zangu kwanza style yangu, then nakuja nawaonyesha, nawaambia tips nyingine ili video yetu isiwe ndefu na tusichanganye madawa. Tip nyingine ambayo naweza kukupa, ambayo mimi yani kitu ambacho nilibadilisha kwenye mfumo wangu mzima wa kutunza nywele zangu, ni kuweka rangi. Oh my god guys, rangi. There was a time nilikuwa napenda sana kuweka rangi nyeusi kwa sababu nikisema nywele zangu nyekundu sana, niweke rangi nyeusi. Yes, kuna rangi ambazo ni nzuri ambazo sijui kama ambazo hazikati nywele. I'm sure zipo, but mimi ambayo nilikuwa naweka, hiyo rangi ambayo nilikuwa naweka, iko very cheap. 1000 si kwa nanunua Karibu. Na I was like, yay, nimepata rangi iko very cheap na inashika vizuri kwenye nywele, sini na nini, ukiosha na kwa itoki nini, inakaa muda mrefu vizuri, but ikani cost, ikawa inasababisha nywele zangu zikawa zinakakamaa sana. Nikaja kugundua baadaye sana kuna mtu mwingine alikuwa amelalamika, and then nikaanza kufuatilia kwanza kwenye mlolongo wangu, nikagundua kwamba ndio maana na mimi nywele zangu zilikuwa zinafanyaje, zinakakamaa sana, afu by that time zilikuwa zinapukutika nikichana hivi, yani chini hapo zinapukutika, afu nywele zilikuwa kavu. So ile rangi ambayo nilikuwa napaka ya nywele kwa ajili ya kufanya nywele yangu nyeusi nikaacha. So rangi zinakata nywele, kama bleach kama nini, of course zinakata nywele, especially kama mtu ufanyi sana steaming na nywele yako most of the time inakuwa kavu. Hakikisha una leave-in conditioner. Leave-in conditioner guys, usiishi bila leave-in conditioner. Back in the days na mimi pia nilikuwa sina hiyo. Kwanza sijui umuhimu wake, lakini nilipokuja kujua umuhimu wake ni kitu ambacho siwezi kukaa bila leave-in conditioner. Otherwise inaweza nikaamua tu kukata nywele kwa sababu sitaweza kuzihimili nywele zangu tena. Kwa sababu leave-in conditioner inakusaidia kulainisha nywele yako na ikachanika. Wengi mko mnauliza nitumie mafuta gani nywele yangu inakuwa kavu, haichaniki au inakuwa haichaniki na kakama. Leave-in conditioner. Jibu ni leave-in conditioner guys. Bila leave-in conditioner
I don't know tunafanya nini kwenye nywele zetu. Leave-in conditioner kirecommend, nataka recommend products za African Pride na pia products za Mega Growth, ndo ambazo nimewahi kutumia na zikafanya vizuri sana kwenye nywele yangu. Lakini na uhakika kuna nyingine nzuri zaidi uko sokoni. Nikizipata, nikijaribu, naweza nikaja hapa nikawatolea shuhuda na nikamwambia hiki nimetumia kiko vizuri, kwa sababu sitaki tu kuja hapa na kusema kwamba hiki kizuri. Sijawahi kuvitumia, siwezi nikaviongelea. Kwa vile ambavyo nimewahi kuvitumia ndivyo ambavyo naviongelea. Kuspray maji na hii chupa na kuspray maji kwa kuchukua mikono na kulowesha maji ni tofauti. Hii utapata unyevunyevu, lakini ukisema uchukue kopo au ufanyeje, utapata nywele taloa. So ndio tofauti. So hii is better kuliko kuchukua mikono na kusema kwamba utumie mikono. Mafuta unaweza ukaskip mafuta kama unatumia leave-in conditioner, kwa sababu mimi nimefanya hivyo sana, lakini still naona kwamba bado nywele yangu inahitaji zaidi. So I think mafuta ni muhimu sana kwenye nywele yako, na maana inasaidia mafuta kinachofanya ni kulock au kufungia ile moisture ambayo umeweka kwenye nywele yako. Na maana ukishaweka ulowesha maji then ukapaka leave-in conditioner, ukaichana nywele yako vizuri, then ukaja ukapaka mafuta juu, na maana yale mafuta yanaenda kufanya vile ambavyo umeanza kuvipaka vikae pale, visitoke. Kwa hiyo ni kama nasema ina lock moisture yako, inafungia ile moisture yako na kuifanya ikae kwa muda mrefu. So mafuta pia ni muhimu, pia mafuta kwenye ngozi. Kwa hiyo unapo invest kwenye mafuta ambayo utapaka kwenye ngozi na pia utapaka kwenye nywele zako, kwa sababu kwenye ngozi inahitaji isiwe kavu, kwa sababu ngozi ikiwa kavu ndio vile tunapata ule weupe kama mba. Ule unasababishwa na nini? Na ukavu wa ngozi. Kwa hiyo unakuta mwingine ngozi tu anasema ngozi yangu inawasha. Nimepata hizo message nyingi sana. Ngozi inawasha sana kwa sababu sina ngozi yangu inawasha sana, sijui nifanyeje. Paka mafuta kwenye ngozi yako au paka kilainishi chochote kwenye ngozi yako, itakusaidia ngozi yako isiwe kavu. Ngozi pia inahitaji moisture, na pia inasababisha ndio ile unasababisha unakuta sio mba, lakini unakuta ule weupe ni ukavu, ngozi inakuwa kavu, kwa hiyo inakakamaa, inatengeneza ule weupe. Kwa mfano mimi sinaga ule weupe because mimi natumiaga mafuta ya brick paka kwenye ngozi yangu, but now kwa sababu nipo kwenye treatment ya ngozi, inanikausha midomo, inanikausha macho, hivi viini vya macho inanikausha pia ngozi ya kichwa, na ngozi yangu generally inakauka. Yani kwa siku usoni naweza nikapaka mafuta hata mara 7 na still ngozi inakauka. So kwangu mimi kwa sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho pia nimewitness, ambacho naweza nikatolea ushuhuda kwamba ngozi ya kichwa kikauka inatoa ule weupe. Mimi sasa hivi napata ule weupe kwenye ngozi kwa sababu ngozi yangu inakauka, ni kavu. Kuna mtu aliuliza nikinunua hizo bidhaa napakaje? Unaanza na maji kwenye nywele yako, na maji usiloweshe nywele mpaka una spray ili nywele ipate unyevu. Ukishapata unyevu kama nilivyokuonyesha, unaivuta, unaichambua, then unakuja unapaka leave-in conditioner. Pia unafanya hivyo, unahakikisha unachambua, unapitisha vidole na ingia ile leave-in conditioner kwenye nywele, inasambaa vizuri, and then hapo utakuja utaseal na mafuta. Unaweza kutumia, usitumie ile mafuta mazito sana. Ukitumia mazito sana yanaganda kwenye nywele. Tafuta mafuta ambayo hayagandi. Kwa mfano mafuta ambayo mimi nimewahi kupitia ambayo hayagandi ni ya Mega Growth Revitalizer. Hayagandi. Ni mepesi, ni mafuta mgando lakini ni mepesi. And then pia unaweza kutumia baadhi ya mafuta ya maji ukatumia. Nimewahi kutumia castor oil, lakini pia naona kama ni nzito sana, inaganda. Hata ukifikichia hivi mikono unaona kabisa mikono yako iko sticky. Inaganda. So yeah. Kitu kingine naweza nikasema maji. Oh my god. Kuna mtu alikuja akaniambia nywele yangu yani inakakamaa, natumia leave-in conditioner, nafanya nini, lakini nywele bado inakakamaa, inakuwa kavu, inakuwa ngumu. Nikamuuliza maswali machache, nikamuuliza sehemu uliopo unatumia maji ya chumvi au maji ya kawaida ya baridi? Akaniambia yani huko kuna maji ya chumvi. Nikamwambia maji ya chumvi yanakakamaza nywele. Maji ya chumvi hata ukiosha kama ni shampoo, hata kama shampoo nzuri kiasi gani, unakuta kabisa inakata, haishiki kwenye nywele. So maji, usioshe nywele yako maji ya chumvi. Shampoo ni muhimu. Mimi zamani nimewahi kuoshea nywele zangu sabuni ya unga. Guys, nimewahi kuosha nywele zangu kwa sabuni ya unga. Can you imagine that? And then niko sijui, I'm like okay, mimi ilimali nipate tena, nasema hii sabuni ya unga ndio ina povu, kwa hiyo nywele yangu itatakata vizuri, itatoa ile mafuta. No and a big no. Kwa sababu pale unakakamaza nywele, muone,
unakakamaza nywele, na sabuni ya unga imetengenezwa haina vitu ambavyo vitafanya nywele yako ipate moisture, yani ina kemikali kwanza kali. So unapoenda kuweka kwenye nywele yako, nywele inakakamaa, nywele inakuwa kavu, nywele inapauka, na nywele itakuwa inakatika. Otherwise just nunua shampoo. Tafuta shampoo hata hizi za aloe vera, shampoo ya nini, ilimradi ni shampoo unaitumia kuoshea nywele. Na ukijaribu ukiona shampoo nywele yangu mbona inaikakamaa nikioshea, usitumie, badilisha. So invest kwenye shampoo, invest kwenye leave-in conditioner, invest kwenye mafuta ambayo utayatumia kwenye ngozi na kwenye nywele yako asilia. Pia hakikisha una invest kwenye spray bottle. Hii chupa ya kusprayia maji ni bei rahisi, Kariakoo sijui 3000. Unazipata kwenye yale maduka ya nywele, ya vipodozi, unapata hivyo vitu. Epuka pia moto wa madraya. Moto wa madraya guys ni mzuri, unanyosha nywele inakuwa imenyoka, inapendeza, but at the end of the day nywele inakakamaa, inakatika, inakakamaa, inaungua. Ukitumia hii means ya kwamba unaosha nywele leo, unazichana vizuri na leave-in conditioner na nini na mafuta umezipaka vizuri, unafunga zako butu, unavosuka butu na kisha unasuka kwa kulivuta. Ukija kufumua next time ile nywele, unakuta kabisa nywele yako imefanyaje, imenyoka na imelainika. Na ukija kustyle una haja tena kuziblow dry, hata kama unaenda unasuka na nini, inasaidia sana sweethearts. So asante sana kwa kuangalia hii video. Kama nimesahau swali lolote ambalo sijalijibu, please andika comment hapo kwenye comment section, and please jaribuni hizi process ambazo nimewaambia, na jaribuni kuinvest kwenye hivyo vitu ambavyo nimewaambia. So issue ya ngozi video itakuja, inaweza ikaja kabla hii, inaweza ikaja baada ya hii video, because still bado nipo kwenye treatment, lakini nimetengeneza series ya tangia nimeanza dawa na madhara ambao side effects ambazo napitia za hizi dawa na nini. Nitaelezea mfumo mzima, kwa sababu dawa ambayo natumia inatibu kuanzia ndani, ndio inatibu. So nitaelezea. Sasa nipo kwenye stage ambayo nitakuja kuelezea everything baadaye. So thank you so much kwa kuangalia. I love you guys and bye bye.